Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa mkunjofu kabisa ni kukaribisha kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Mimi ni Sheikhani Mzaina. Tuandikie na asante kwa kutuandikia. Ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Kigamboni Kibada jijini Dar es Salaam. Wanakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amani mtaji dira 2050. Himiza kufunga mikanda, uzalendo kuaminiana. Dr. Mwinyi ataja mambo 7. TPSF yatoa mapendekezo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizindua nyenzo za utekelezaji dira 2050 Ikulu Dar es Salaam jana. Habari picha nyingine inamuonyesha Rais Samia akimkabidhi Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi nyenzo za utekelezaji wa dira 2050 baada ya uzinduzi. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8. Uraibu wa pombe unavyoua mamilioni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NIT yapendekeza wanafunzi urubani wakopeshwa. Habari katika ukurasa wa 20. NRC kuzindua miradi mipya 30 kilimo cha umwagiliaji. Habari katika ukurasa wa 20. Tanzania yang'ara uwekezaji mitaji Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ushirikiano wa Tanzania Msumbiji kimkakati zaidi. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika wanawake waitwa tamasha la Kizimkazi wajifunze kulinda mazingira. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika wanakwaya waliokufa ajali ya mabasi Dodoma watajwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni safari ya dira 2050. Samia ataka sekta binafsi iwe bunifu, asisitiza serikali kuendelea kuboresha sheria na sera za kuvutia zaidi wawekezaji. TPSF yataka mifumo imara, sekta binafsi iwe kipaumbele. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4, nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema mimi ni kama kiongozi wa serikalini mshumaa, kazi yangu ni kuwaka, kutoa mwanga huku nateketea, lakini umati unafurahi. Hiyo ndio kazi yangu, kwa hiyo nitaendelea kuwa mshumaa. Mimi na wenzangu hapa, Rais Dr. Mwinyi, tutaendelea kuwa mshumaa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Sukari yaadimika Zanzibar, yauzwa kwa kificho shilingi 5,000 kilo. Habari katika ukurasa wa 3. Safari ya mama aliyepambania uhai wake ICU kwa siku 339. Habari katika ukurasa wa 14. Chadema yaja na masharti ya maridhiano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika magumu wanaopitia wadhamini wa wakopaji. Habari katika ukurasa wa 5. Wapo waliopoteza maisha ama kupata madhara kutokana na mshtuko baada ya kupewa taarifa kuhusu ndugu, jamaa, marafiki waliowadhamini ili kupata mkopo kwenye taasisi za fedha ama watu binafsi, lakini wengine wameingia kwenye lindi la umasikini kutokana na fidia mikopo. Habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia fichua ugumu Tanzania kukopesheka, ataja sababu zinazoongoza masharti makali ya kupata fedha za maendeleo zimo kiuchumi, agusia harusi ya kifahari ya Katoro iliyoibua mjadala wa kitaifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ahadi za viongozi zilizotolewa kwa kishindo za geuka hewa. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani. Habari picha ikionyesha eneo la soko la Kawe lililoungua moto mwaka jana likiwa halijaanza ukarabati. Bodaboda tishio Zanzibar, yaja na ubongo hauna spare. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Gazeti hili pia limeandika ucheleweshaji wa malipo serikalini unavyogharimu wazabuni mamalishe. Habari katika ukurasa wa 7. Swala
Twiga wayeyuka kimya kimya, wabaki 38 tu. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5, ikiwa hii ni ripoti maalum. Lakini Nipashe michezo limeandika Magori, mimi na Murtaza Mangungu hatugombei kitu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti ya Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi lawamani tena. Habari ni katika ukurasa wa 2. Mikutano ya rudi, maswali yaibuka. Chadema wataka uthibitisho rasmi wa kuondolewa zuio la mikusanyiko ya kisiasa. CCM hata CCM tuliathiriwa na zuio licha ya kutohusika na matukio ya uvunjifu wa amani. Serikali sisitiza kuwa haitamvumilia yeyote atakayekiuka sheria kuhatarisha amani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili. Rais Samia afungua hospitali ya Nyerere, ataka Afrika ijitegemee. Habari katika ukurasa wa 5. Njama kuiangusha serikali zilizoishia angani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Luku sasa yatumika kukopesha majiko. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Kwa nini wa Morocco wanatorokea Hispania? Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika sitani, asante Rais Samia kwa kusimamia katiba mpya. Habari katika ukurasa wa 7. Michezo, miundombinu, viwanja vya michezo ilindwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa 2. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika utekelezaji dira 2050. Rais Samia asisitiza amani, kuaminiana. Amezitaka sekta ya umma binafsi kujenga ushirikiano utakaozingatia misingi ya kuaminiana na kuheshimiana. Pia asisitiza umuhimu wa kudumisha amani kwa sababu ndio msingi wa maendeleo kufika malengo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Dr. Nchimbi, serikali kuupa nguvu ushirika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wageni 15,000 wafurika tamasha la Kizimkazi. Habari katika ukurasa wa 3. Korti yaombwa kuachia waliokuwa watumishi MSD. Habari katika ukurasa wa 13. Kishindo mapokezi ya naibu katibu mkuu CCM Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 9. Serikali ipiga jeki NIT kupika wataalamu wa anga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Dr. Samia dira 2050 kuipaisha Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Wahamiaji 72 wafariki wakigombea kuingia Hispania. Habari katika ukurasa wa 9. Dira imebeba matarajio ya Tanzania, Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mkuya eleza umuhimu wa kumbi za uchunguzi wa maradhi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika bandari ya Shumba kufungua fursa za kiuchumi Hemedi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenye limeandika kuna tatizo, viongozi wavutana, Edo atoa hisia zake suluhu hii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 15. Agosti 8 uwanja wa Uhuru ni Simba dhidi ya Tusker. Agosti 12 dhidi ya Yanga Sports Club New Amani Zanzibar. Gazeti hili likisema kwa mujibu wa katiba Simba inaonekana kuwa vipengele vingi ambavyo vinamhusu mwenyekiti wa Simba ni lazima aishirikiane na bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo ili Simba iweze kuachana na migogoro mara kwa mara. Lazima pande hizo mbili zikubali kwa kitu kimoja na kufanya kazi pamoja badala ya kila mmoja kuwa mkubwa kuliko mwingine. Julai 30, 2023, Murtaza Mangungu alishinda katika uchaguzi mkuu wa Simba kuwa mwenyekiti kwa kupata kura 1311 akimshinda Moses Kalua kwa tofauti ya kura 266. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 15. Maswali 6 tata kuibiwa ngao ya Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Infantino awekwa mtukati FIFA. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Msomali wa kombe la dunia apewa Sekafa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. AFCON leo Jumanne ni Tanzania dhidi ya Ivory Coast saa 5 kamili usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari za michezo. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yakosa medali, yaboresha rekodi madola. Habari katika ukurasa za ndani. Mangungu Magori wavutana. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Twiga Stars yaitaka robo finali wa AFCON. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika UEFA
ya mkazia kamba Infantino, habari katika ukurasa wa 22. Shalulile ndani ya uzinduzi wiki ya wananchi, habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe, Maguri, mimi na Mangungu hatugombei kitu, asema kuna watu nje ya Simba wanasukuma kete, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Twiga Stars karata muhimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Chanzo wachezaji wa kigeni kufeli Bongo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Asante na kwaheri kwa sasa.